Vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxy Media, karibu tuyazungumzie yale ya kimichezo, na mbele yako ni shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, Wakili Msomi. Tunakwenda kuyazungumza mambo kisomi zaidi. Kaka Wakili, uko poa? Bwana, niko poa sana mzee. Ni siku nyingine tena leo. Ni siku nyingine mpya na hali ya hewa inaruhusu. Yes, na vipolo vyenu havijachacha, takriban 4 siku 11 mmevimanage. Sidhani kama kuna kipolo cha tajiri ambacho kinachacha. Kwa sababu freezer muda wote lipooni. Likooni, sasa unategemea. Sasa ni matajiri. Sasa tunawaswasiliani. Au sio kwamba kuna baadhi ya vitu vimewasaidia nyinyi? Hapana. Matajiri achana ndimu. Matajiri, tuna utajiri wa hela, tuna utajiri wa wachezaji. Kwa hivyo vyote vinashabihiana. Kwa hiyo ni matajiri. Msemaji wenu bwana akasema tusizungumzie mambo ya NBC, tujadili na mechi yenu ya finali, lakini kidogo kwa heshima ya Budo Mutale, jinsi ambavyo amevifanya, mimi nataka kusikia chochote kutoka kwako. Kwanza Budo nafikiri anazihirisha kwa wale mashabiki ambao wenye haraka. Kwamba mchezo wa mpira sio mchezo wa haraka, lakini pia unahitaji subira. Kwa hivyo ni hakuna namna. Sasa hivi kila mshabiki wa Simba na mpenda mpira kwa ujumla anamuimba Budo. Usimkatie mtu tamaa maana yake. Haiwezekani. Alafu hivi vitu tunatakiwa tujifunze. Watu walipigaga kelele sana kuhusu Kibu Dennis. Sijui saizi kama kuna mwana Simba apiga kelele kuhusu Kibu Dennis. Watu fulani hivi umeona? Sijui yani kwamba zile kelele zimetokea wapi. Wewe jifunze kitu kimoja. Ukitaka uwe unapatia angalau kwa uchache. Kwa tukirudi kwa Kibu Dennis. Kibu Dennis unaweza ukasema huyu anapendwa na kocha. Ndio makocha wote. Kila kocha anayekuja Kibu Dennis alikuwa anamngangania. Na sio kwenye klabu ya Simba wala timu ya taifa. Kibu Dennis anasema mbaya timu ya taifa anaitwa. Lazima huyu mtu ana kitu. Lakini ndivyo hivyo kwa Budo. Budo amepoteza focus ya uwanjani. Lakini kila mechi kocha lazima atampa dakika 15, 20 acheze. Anamlazimisha kila mechi. Huyu maana yake kwamba anafanya vizuri mazoezini. Inatokea tu kwenye mechi kuna hicho tu bahati mbaya. Mimi nilichokuwa nakiangalia kwa upande mwingine, Budo alikuwa kutokana na injury za mara kwa mara, kwa kuna sehemu alikuwa anahofia kutia miguu. Kwa kuhisi kwamba ataumia tena. Lakini sasa hivi anajiamini, ana confidence ya kutosha. Kwa maana kwamba chochote anaamini kwamba amepona kwa 100%, na kweli kapona. Sasa hizi vitu wanavifanya kwa namna ambavyo tumevitarajia wana Simba. Kwamba Budo anatoka Zambia, tumetarajia kwamba anakuja kufanya makubwa. Sasa hizi kweli anafanya makubwa, na unaona balala yake. Jana magoli 2 yote yanatokea kwenye miguu yake. Kwenye mchango wake kwa 100% kubwa sana. Kwa hiyo itoshe tu kujifunza kwamba tuwe na subira na wachezaji wakiwa wanapitia kipindi kigumu. Bwana, sawa, tuhame hapo kama ambavyo semaji la football, semaji la kafu limesema kwamba sasa hivi tuzungumzie masuala ya mechi yetu ya finali. Na uzuri kwamba hujatoka nje ya kii. Tumemzungumzia Budo. Hatujazungumzia in general league. Kwa hiyo tumemzungumzia Budo. Budo ni mchezaji wa Simba, tunamtarajia kwenda kufanya makubwa kwenye finali. Berkane huko. Sasa kesho mnaondoka inshallah, Mungu akipenda. Mnakwenda kuwavaa Waarabu. Wakili Msomi, mara nyingi nimekuwa nikishuhudia kwamba Simba anapokwenda kwa Waarabu hapatagi wakati mzuri. Nadhani utalithibitisha hilo. Kwa miaka iliyopita sio msimu huu. Kwa misimu ya nyuma. Tulikuwa tunajifunza. Mlikuwa mpo darasani. Mimi nawaambia wana Simba wengi. Msimu huu tulivyoanza kwenye mashindano ya kimataifa, kama wanaikumbuka mechi ya kwanza tulivyoanza ugenini, inawezekana ndio tunavyoenda kumalizia. Na wale Tripoli. Inawezekana. Hii si mechi ya mwisho ya ugenini kwa msimu huu ya kimataifa, ndio tunaenda kumaliza hivyo. Tulivyoanza ndio tunaenda kurudia namna yetu, kwamba ile mechi tulivyoicheza kule. Lakini Wakili, unajua hii ni finali, kwamba yeye mwenyewe Berkane anahitaji kutumia vizuri ile home advantage, uwanja nyumbani apate matokeo mazuri ili akija taifa walau hata defense. Kwanza kama mtakuwa na kumbukumbu nzuri, mimi tulipopita tuna Tripoli, nilisema hii ndio finali yangu. Nakumbuka. Sawa Kwa hivyo ondoa wasiwasi. Fadlu ana hamu. Wachezaji wana hamu. Ila mashabiki na viongozi wetu tuna hamu zaidi.
Sasa mnakutana na timu ambayo na wenyewe pia wana hamu. Maana unajua RS Berkane anakuaga anaingia kwenye ile kombe mara nyingi sana. Ila sio mtu ambaye analichukua mara nyingi pia. Kwa hivyo ana hiyo hamu ya kutaka kusema haiwezekani timu ambayo hata finali haifikagi ndio mara ya kwanza ichukue ile kombe. Hiyo huoni kwamba pia na kwenyewe inatengeneza nguvu kubwa na morali kwa upande wao? Kwanza ni sifa nzuri ukifanya vizuri kwenye timu nzuri. Yani ukizidi uwezo na kufanikisha kupata matokeo kwenye timu inayoaminika kwamba ni bora. Hii ni sifa nzuri. Na hiyo sifa Simba tumeshazoea kuipata. Sio mara moja. Unajua kwa nini nimekukumbusha mechi na Tripoli? Ndio. Kuna baadhi ya wachambuzi walidiriki kusema Simba haendi popote msimu huu. Mechi yake ya kwanza na ya mwisho ndio hii. Yani akimaliza na Tripoli na mashindano kayaaga, kaondoka. Kwa sababu gani? Ahli Tripoli walijipanga kila engo. Kuanzia usajili, benchi la ufundi, na ndio maana unaona kwamba walipoondolewa na Simba tu walifanya vurugu, lakini pia walimuondoa kocha wao. Umeona kwa kutokana na matarajio yao walivyoendea msimu. Sasa kwa nini Berkane? Kabla Berkane alikuja Al Masry. Baada ya Al Masry tulicheza na Stellenbosch. Nao wajeuri. Kwa sababu gani Stellenbosch watu walikuwa wanawaamini kwa 100%? Wamemtoa bingwa mtetezi Sijui unanielewa? Kwa hiyo kale kajina kwamba hawa wako vizuri, na sio kwamba uongo, wako vizuri kweli. Umeona wako vizuri kweli. Kwa hivyo vipi kuhusu Berkane? Berkane kwenye hatua ya makundi alimtwanga huyu Msauzi jumla ya goli 8. Sawa Ndiyo. Lakini Berkane huyu sisi tunaenda kumsimamisha kwake. Wataimba, watapiga kelele, itafika muda watakaa kimya. Na zile vurugu zao wa Arabu. Narudia tena. Hii mechi, chukulia mechi ya Tripoli. Tulivyocheza mechi na Tripoli. Ndio kuimaliza na hii. Kwa nilivyomfuatilia Fadru, ndio tunaenda kuanza hii mechi. Kama tunaanza msimu vile na Tripoli, sisi tunarudi kidedea. Kwamba mechi ya finali nyie kwenu ni hii ya ugenini, mnaimaliza kabisa, huku mnakuja kufanya sherehe kwa Mkapa. Si unaona sherehe ishaanza? Sherehe ishaanza. Sherehe kuelekea kwenye dimba la Mkapa. Kama wewe mwana Simba unaona saizi bado. Sherehe imeshaanza kuanzia hivi leo. Na ndio maana tiketi zimetangazwa kukatwa kuanzia leo. Na hapa unaponiona mimi tayari nimeshakata tiketi. Wakili mapema yote hii. Nimeshakata. Nisubiri nini sasa? Sio vurugu kaka. Hizi tiketi umeona kwa mfano Ahmed kwenye press wakati anasema kwamba anayehitaji platinum ndani ya dakika 60, kabla ya dakika 60 platinum sold out. Umeelewa nini kinafuata hapa? VIP B. Sijui umeelewa VIP B leo hii mpaka kesho hamna kitu. Wewe unategemea kuna nini kitaenda kutoka? Ukichelewa si utakuwa hapo na utaangalia kwenye TV. Angalia kwenye TV, hakuna namna. Unashindwa kuliona kombe ile yenyewe. Tena angetuwekea angalau tuwe tunajua vinasaba vya mtu. Tukiona mtu wa Yanga basi asikate tiketi. Lakini si swala kitaifa ili wana Yanga waacheni hawajalionaga live. Unajua kwa nini? Uwanja si hautoshi ule wana Simba. Sasa ukichanganya na wawili watatu sijui unaelewa. Sio kwamba roho mbaya. Yaani chakula kiitoshi familia yako, utakigawaje? Huwezi kumpa mtu mwingine. Umenipata Kwa hiyo ingewezekana wangetuacha tu tujidai. Hiyo nimeipenda. Kwa hiyo haina namna. Umeona bwana, lakini kwa sababu ni ndugu zetu pia, basi tutagawana hicho kidogo kwa wale ambao watakuwa na uhitaji na uroho. Hakuna tutaenda nao, wataangalia kama ulivyosema. Waliliona likiwa kwenye TV. Saizi wataka kuliona likiwa kwa Mkapa. Kwa hiyo hakuna namna, wewe kama mwana Simba, njia pekee ya kuiona hii finali, kata tiketi kuanzia hii leo. Usisubiri siku 5 mbele. Yaani mpaka kufikia Simba anacheza Morocco kule. Finali ya mkondo wa kwanza. Tiketi hakuna. Mimi nakwambia kuisha zote. Ahmed akirudi kuelekea hamasa ni kufurahi tu kwenye matukio. Kufurahi tu, ndio maana nakwambia sikukuu imeanza leo. Tukitoka huko na sare au tushambanjua 1-0, sijui unanipata. Alafu unaona kama hadithi hivi ninazokuambia. Lakini ndio uhalisia. Berkane. Mimi nakwambia kaka. Wewe muangalie hivi, wewe angalia kipindi cha pili. Budo ataingia kipindi cha pili. Muda wa kuchibua mambo. Nikuibie siri. Ulimuona Kibu Denis kwenye mechi za ligi 4? Ulimuona? Nimemwona.
Kuna kitu nimekigundua. Sijui unanipata Ametunza energy yake. Ametunza vibaya mno. Alikuwa amerelax kama yuko mazoezini. Kwanza hataki umguse ovyo ovyo. Kati ya wachezaji nimewafuatilia na walikuwa waoga kuumia ni Kibude. Lakini kwa sababu ya swala hili moja, anahitaji kulipa fadhila za wanasimba wengi kwa kulibakisha kombe Tanzania. Bakisha kombe kwa Mkapa. Na Kibude ndio funguo ya Warabu. Kodi hiyo. Sijui unanipata? Kwa sababu yule ana nguvu lakini ana maarifa. Sawa? Lakini pia kwa msimu huu ukifuatilia amewaonea pia Warabu. Mara nyingi. Umenipata Kwa hiyo Kibude ana kitu cha kufanya ugenini. Kikubwa tu. Elie Mpanzu kipindi cha pili unamuingiza bwana Budo. Sawa Sasa Budo Mukwala, Budo Mukwala, okota. Tunarudi kati si kidedea tu. Terminal 3 inaja tena, hakuna pa kutema mate. Kwa sababu safari hakuna pa kutema mate. Mnavunja na maua yetu. Hapana, sisi ni wastaarabu. Kuna watu. Umeona Kuna watu. Wanatumwa ili Simba ionekane mbaya. Alafu wewe ninachokupendea una akili timamu. Umeelewa? Kuna matukio yanafanywa na watu, alafu tunaambiwa mashabiki wa Simba. Umeelewa? Kumbe sisi ni moja ya watu wastaarabu kweli kweli. Umeelewa? Watu wana vinyago hapo vya kuficha ficha. Kwamba uzi wake ubaya ubwela, avai jezi. Anakuja tu kama alivyo. Raia tu kwani wewe utamuuliza kwa nini umekuja nguo hizi? Hauwezi kumuuliza. Umeelewa kwa hiyo yale ndio yanatupelekea kwamba tunaonekana Simba wamefanya hili kumbe wala. Sasa wakili, unajua kuna vitu nilikuwa navisikia pia kutoka kwa watani zenu huko. Wanasema nyie kama malimbukeni sana. Wao wamelicheza hili kombe lakini hawakuambiaga waandishi wa habari sijui msizungumzie mambo ya ligi. Mkija kwa watu wa Simba tuzungumzie mambo ya Simba tu kuhusiana finali yetu. Wanasema ni ulimbukeni huo. Mbona wao hawakufanya hivyo na walicheza finali vizuri tu? Unacheka wakili. Unajua kiukweli kabisa. Mtu anayeumia unamwona kabisa huyu anaumia. Kwa hiyo haya ni maumivu kwa wanayanga. Unajua kwa sababu gani? Huu ni ubunifu wa Ahmed Ally. Na ubunifu kwa nini? Si saizi kweli tuna tukio kubwa na la kinchi. Au la kikanda. Tunaweza tukasema ukanda wote wa Afrika Mashariki. Macho yao na masikio kwenye finali. Mwakilishi ni Simba. Sasa hizi tuje tuzungumzie sijui mechi ya ligi. Si tutakuwa tunafubaza finali. Tuzungumzie na Mungu na Yanga kesho. Inawezekana vipi sasa hapo? Inawezekana vipi? Pambana na hali yako. Kama wewe mashindano yako ya muungano, zungumzia muungano wako. Mtoto kafaulu, acha baba mnunulie vifaa aende shule. Usiforce sisi tukupigie promo kwenye mambo yako. Umenipata? Umeona Simba amerudi kwenye ligi kuu. Nchi nzima inaimba ligi. Simba karudi. Wewe unataka kuniambia kama wenzetu wamepoteza mvuto hivi? Sio kama hawajawahi kuwa na mvuto. Yanga si ndio watu tulikuwa tunawaimba wakili kipindi kile 2022 23 nadhani ile wanafanya vizuri kwa mashindano kama haya ambao mpo nyinyi. Kwa hiyo mnaimba kwa kupitisha vikaki. Yanga kwanza kujipromo hawawezi. Kujibrandi hawawezi. Hawajiwezi, hakuna cha Privadinho, hakuna cha Ali Kamwe. Mimi nakwambia. Lakini mbona propaganda zao zilikuwa zinatembea? Unakumbuka watu ambao ukiona propaganda inatembea ni yule mzungu poli. Sasa shida yake sijui umeelewa? Propaganda ukiona inatembea mbunifu ni mzungu poli. Sawa Lakini sasa je, ana maadili ya kuongea mpaka mwisho kwenye ubora huo kama Ahmed Ally? Umenipata? Sasa Ahmed Ally kwenye kucheka utampata, kwenye usilias utampata. Mfano sisi Ahmed Ally ashasema uzuri wanaoelekezwa pia. Kwa sababu ukitoa jambo, je, wale unaowapa wanapokea? Mfano saa hizi Simba tumeshaambiwa kabisa. Tarehe 25 kama huna jezi nyekundu, vaa hata t-shirt nyekundu. Vaa hata kanzu nyekundu. Sijui umenipata? Suti nyekundu. Yaani wewe ili mradi utoke na nguo nyekundu. Umenipata? Utaona hiyo tarehe 25 pale. Alivyo. Utaona na kuhakikishia tarehe 25. Kwa sababu kama mimi hapa wakili msomi tu. Kwenye magrupu yangu na magrupu 27 ya Simba. Sawa? Hayo magrupu yote nimeshasambaza huo ujumbe. Kila mtu afanye hivyo. Afanye hivyo, ni agizo. Si tunatii kutoka kwa Ahmed Ally. Na sio wale wanaokuja uwanjani tu, hata mtaani huko Tanzania ijae nyekundu. Sasa siku hiyo jamani tutaweka wapi sura zetu wengine tukitazama kila sehemu hivi? Kama kweli unapenda, yule jamaa mvaa miwani atapita wapi yule? Sasa shida nayo ndio inaanzia hapo. Ndio maana nimekwambia hawa kujibrand ni swala gumu sana. Simba
ina uwezo wa kupanga jambo lake na likaenda hivyo anavyotaka. Lakini nakumbuka wenzao walikuwa wanapaka mableach kipindi kile. Sasa wewe comedy kitaalam zaidi mechi na Ahli. Timamu kweli. Kwenye akili timamu unaenda ukaa saluni unaonyesha shingo unapakwa bleach. Hivi kabisa kweli. Tunamsupport mchezaji aliyopewa mechi. Maadili ya Kiafrika kwa mtoto wa kiume yanakataza kuchezea kucha zako na nywele ovyo ovyo. Kuchonga chonga si nyusi si kufanyaje. Maadili ya mtoto wa Kiafrika wa kiume yanakataza. Wewe unaenda kuhamasisha watu wavae chupi, wapake bleach. Wavae misuli. Unataka ufanywe nini? Mwisho wa siku watu wanakuedit ndio wanaweka picha zako, umefanana na Mobeto. Sijui umenipata. Kwa hiyo kuna vitu haupaswi kukurupuka kuvifanya. Hivi saa hizi media yanatuambia pakeni mpaka marangi mekundu kichwani sijui nini. Wapi na wapi? Wapi na wapi? Na hili swala wakili msomi mlivyowekewa kivingilio kwenye mechi ya marejeano shilingi 7,000. Bado wapinzani na wenyewe nimeona kwenye mitandao yao wanaanza kukejeli kwenye comment pale chini. Wanasema sisi wenzetu tuliwekewa bure, timu yetu inatupenda, viongozi wanatupenda, tukajaza uwanja mambo yakawa mengi. Nyie mmewekewa vingilio 7,000. Uone kama timu yenu inawanyonya hivi kama ambavyo wao wanaamini. Utofauti wa Simba na Yanga. Sawa Tunarudi tena. Simba ni timu ya kitajiri. Simba inajua kabisa mpira ni starehe. Sawa Na starehe siku zote ni gharama. Yanga wanajua kabisa ni timu ya kimasikini timu yao. Kwao wamezoea kusaidiwa. Mimi nakuhakikishia unaweza ukaona kwamba labda mimi naongea bla. Sawa. Ngoja kuna message ni kuonyesha hapa. Message ya mtu kwenye group. Anasema hii hapa. Ila mie nilijua vingilio vitakuwa ghali kumbe hawana tamaa Simba. Sijui ni kama unataka kuniambia yani hicho kiingilio kakiona ni kidogo. Globify Simba, group kubwa sana Tanzania nzima hili la Simba. Umeelewa Kumbe kaona Simba 7 kawaida. Kwa maana hata mimi ukiniuliza matarajio yangu yani kiingilio cha chini labda wangetuonea huruma ingekuwa 10,000. Na mimi binafsi pia nilitarajia kwamba Simba hii mzunguko itaanzia 10,000 15 kwa sababu si finali. Sasa wewe kwa 7,000 unategemea hizo tiketi mpaka hiyo wiki hiyo zitakuepo? Kwa maneno kama haya watu kwenye magrupu. Watu wanahamasa mtu 7 kawaida tu. Yaani ndio iko hivyo. Na kwa wakazi wa Dar es Salaam hapo sasa ni 10,000 tukashaiona mechi. Kaka. Nauli. Kaka. Finali ya mashindano makubwa barani Afrika. Kama Simba na Yanga mechi yao inapangiwa kiingilio 5,000 cha chini, si ndio? Hii ni finali kaka, ya hela nyingi. Hembu fuata rekodi za hii finali, tumeisaka kwa muda gani? Leo hii uje uambiwe bure kama walivyofanyao. Yanga wameshawahi kufanya bure finali. Yanga wameshawahi kufanya bure na TP Mazembe. Yanga wameshazoea ni bure. Yanga haiuziki, ndio mimi ninapokuja kwa hoja zangu hapo. Yaani hata wakisema waweke vingilio uwanja haujai. Kwa hivyo wameamua kufanya bure ndio maana. Ndio iko hivyo. Yanga haiuziki. Yaani brand ya Yanga haiuzi. Kwa kifupi, ndio maana unaona wanafanya bure, ndio maana unaona wakipata ushindi kwenye mabango, umeelewa? Wanajaribu kidogo kujipambanua lakini bado hawaendi mbali. Mwisho mipakani. Umeelewa? Sasa Tunduma humo kona basi wanarudi hapa. Na kuhakikishia hapa utaona sisi tuna matawi yako Zambia. Sawa tuna matawi yako Nairobi, tuna matawi yako Saudi. Na kuhakikishia wiki ya mechi ya marudiano utaona watu wanasafiri kutoka hizo nchi ninazokuambia. Wengine mpaka Ulaya. Kuna jamaa wangu uko Germany, kashasema anakuja kuangalia finali. Anakuja kumuona Kibisawala live. Kuna namna. Natoa hivi kutoka Ujerumani mpaka Tanzania bei gani? Hela ya kutosha mbali. Sijui umenipata. Kwa hiyo kuna vitu Simba na Yanga tumetofautiana sana yani. Na moja ya vitu ambavyo kutofautiana, sisi tunaipenda kutoka moyoni timu yetu. Hatusubiri bure. Tuko tayari kuipambania usiku na mchana, tuko tayari kuiunga mkono kwa namna yoyote. Na ndio maana unaona utofauti huu kwamba Yanga bure, Simba 7,000. Bado tunaona ndogo. Watu kwenye magrupu wanasema viongozi kweli wametufeva hii finali. Hawana tamaa. Umeona? Kwa sababu sisi tunapenda kutoka moyoni. Tuko tayari, tumejengwa hivyo tangu zamani. Starehe ni gharama. Umeelewa? Hivi saa hizi ukiuliza saa hizi Simba na Yanga nani anaongoza kwenda uwanjani? Sawa, utapata jibu mwenyewe. Simba wanaongoza moja kwa moja, hata hahitaji kuficha. Sijui umenipata. Kwa hiyo Yanga wanatakiwa
wawafundishe. Unajua baba yako akiwa anakupangia kwamba wewe sasa hivi sasa ulipofikia nguo ya ndani nunua mwenyewe, sio kwamba anakuonea. Anakufundisha namna ya maisha ya baadaye. Kukupa darasa jinsi ya kuishi wewe kama wewe. Ili usitie huruma, watakufanya vibaya watu. Kwa hiyo na Yanga nao umebidi muwape darasa sasa, muambie wafanye. Sio sisi sasa. Ni baba zao kina Galibu. Wakiwalemaza wa mashabiki wa Yanga, ipo siku atatokea shabiki wa Yanga analialia, mimi wakili msomi nitamlipia kiingilio afu nitamdai. Atanilipaje? Atajua mwenyewe. Sijui umenipata. Utaambiaje akusaidia kokota kitu chako kwenye ufungu wa kitani? Kwa sababu sio tabia zangu, itakuwa ngumu, lakini sijui hii bure inawapeleka. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vibaya sana, wanatakiwa waviache. Mimi kwa maoni yangu, viongozi wa Simba kwa hiki kiingilio ambacho wametuwekea, wametupenda sana mashabiki wao. Kwa hiki kiingilio cha F7 yani wametupenda sana, wametupa bwele ile kwenda kuiangalia hii finali. Wametupa bwele ile kupitiliza. Na msemaji wenu nikamsikia leo akazidi, unajua Ahmed Ally ya kijinadi anakuambia kombe linabaki hapa. Nakumbuka kauli zake tulivyokuwa kwenye hamasa hii, tunavuka, na mlivuka kweli. Mdomo wake kama una bahati hivi Ahmed Ally. Sio una bahati. Anajua anachokifanya, anajua anachokisema. Ahmed Ally kuelekea kwenye hamasa. Ukiniuliza mimi wakili msomi, naweza nikakuonyesha klipu yangu ya msimu haujaanza. Nakwambia Simba msimu huu kwa usajili huu na umoja uliokuepo Simba tunacheza finali. Sasa hizi tuko finali. Ahmed Ally alithibitisha. Mimi moja ya klipu zangu, moja ya mahojiano yangu, sawa, nasema kwa usajili huu nauona kwa msimu huu Simba tunacheza finali. Na sasa hivi mmeshafika kweli. Tunacheza hii finali. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna namna, naliona kabisa kombe hili linabaki hapa. Baraka zote tumepewa kutoka kwenye wakuu wa nchi, kutoka kwa wazee, kutoka kwa waasisi wa taifa, kutoka kwa viongozi wa Simba, na sisi mashabiki tunaona wanachokifanya wachezaji. Hivyo lazima tuwaunge mkono, na nina imani kubwa sana huu ni msimu wetu wa kuchukua treble. Kwa maana ligi kuu, CRDB Cup, kombe kubwa barani Afrika. Kwamba nyinyi mnakuwa na kombe moja kubwa la Afrika, la nchini na la CRDB. Kwa nini tusichukue sasa? Hivyo unavyoona. Sasa kwenye ligi kuu bado. Haya nikuulize sasa kwa mfano. Simba tunatoka kucheza na Berkane. Tunakwanyua kile kikombe. Unamalizia viporo vyako, mechi zako zinamaliza viporo kwanza. Tunatoka kucheza na Berkane. Tunakwanyua kile kikombe. Tunaweka kabatini. Tumemaliza finali hiyo. Tunarudi sasa kuangalia nini, mashindano ya nini? Ya ndani. Hivi mziki ninaupanga sasa safari huu, mkakati huu, akili zangu ninazoelekeza kwa Berkane zinaelekea Singida Black Stars. Anakuja KMC. Unajua kitatokea nini we? Hiyo lo mbaya. Nikitoka hapo, ikatokea ndo yale Kefa Kayombo, wewe njoo tusaidie. Nani kasema wewe Kefa Kayombo katusaidia nini? Sio mimi, nilisikia wana Yanga wanaojua mpira. Wanaojua mpira wanasema dakika 15 zilikuwa chache. Zitakiwa dakika 25. Wajuzi wa mpira hao. Sijui unanielewa watu wa mpira. Lakini kwa nini nimekwambia hivyo kwamba kitaenda kutokea nini na Singida? Sasa namaliza na Singida, najiandaa zaidi. Kama naenda kucheza na Al Ahly, naenda kukutana na Yanga ya Chama. Wanakutana mkubwa mwenzio sasa. Mkubwa mwenzangu nani? Sasa si Yanga Africa. Nimemtaja Al Ahly ndio mkubwa mwenzangu. Yanga ana ukubwa gani? Yanga huyu kakufunga mara 4 wakili. Kanifunga? Mara 4 mfululizo. Hizo mara 4, wewe mwenyewe umegundua nini? Umegundua nini? Unakuja unapigwa wakili. Umegundua nini? Si marefa wamefungiwa mara ngapi? Si mara moja bwana. Hayoko tu mwingine naye. Sasa utasemaje mara 4 mfululizo wakati unajua ile batili? Inakuwa mara ngapi? Mara 3 tuweke. Mtoe Inonga na Chama. Na wengine unazimaliza zote wakili. Nazimaliza Hoja inajibiwa kwa hoja. Umenipata Watu hawapayuki. Sasa kama saa hizi ulinifunga goli 5, beki yangu yupo Inonga na ukamrubuni pengine kama inavyosemekana. Sio, iko wazi. Umeelewa Iko wazi, iko hivyo. Umeona baada ya hapo unakuja kukutana na mimi kwenye msimu mpya na wachezaji wapya, benchi la ufundi jipya, unahitaji msaada wa Kayoko. Wewe unasema kweli una timu? Mimi kweli nijipange kucheza na wewe una timu? Ahmed Ally tangu ashikilie nyadhifa yenu, nadhani hajapata kombe lolote. Au kuna la Muungano Cup alikuwepo yeye? Yupo. Ndio kombe ambalo alipata yeye. Ni moja tu la Muungano. Sawa. Kwa hiyo inasemekana Mapinduzi yanalo pia.
Analo Mapinduzi. Lakini kombe kubwa ile kwa mfano la ligi kuu hana, si ndio? Huu msimu wa Ahmed Ally kaka. Anakopua vyote. Anatia kwa pani Makonde. Yule watamshikia wapi yule Makonde? Anavuta picha Ahmed Ally akipata kombe la kafu, la ligi na CRDB. Sawa tufanye kwamba la kafu. Linatosha tu. Haya nyinyi chukueni haya mazaga yenu. Wakili mimi nimemaliza. Tuchezi wachukue. Si haya tuseme la kafu. Haya watatuimba kwa nini? Kwa lipi? Mabingwa mara 4. Mabingwa? Mara 4. Sisi tunaweza tukawa mara 19. Si tushachukua. Hakuna cha ajabu yani. Hakuna cha ajabu. Umeelewa Na ndio maana nakwambia Kibu amehitaji kulinda energy kwenda kutufanyia kitu kikubwa. Mutale alikuwa anaitafuta fitness, ameipata, anaenda kutupa kitu. Ukimtaja Mpanzu hakuna mashaka, ukimtaja Mukwala Dese, ukimtaja Teba wote wanajulikana. Bwana hiyo homa hiyo. Chazi hawa? Tumwache wewe. Chazi. Atajingata mtoto wake. Chazi unajua ndo katufikisha finali. Unajua? Goli hili? Moja tu. Sasa jiulize yule Chazi alikosa mechi na Mashujaa wale pale ndani pale. Walikuwepo pale kina Barua kina nani? Leo bado mnapiga kelele, watu hawapewi nafasi. Tuheshimu mpira. Nimemaliza wakili. Asante sana.